Habari za jioni. Nakaribisha kwa muda huyu wa utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya kitaifa ya utabiri wa hali ya hewa pamoja na TVMC na mimi Makumi Badi, mtangazaji wako wa hali ya hewa. Mambo kutoka sehemu za nchi yetu ndakuwa ya mvua kuendelea kunyesha na sehemu kuendelea kupata jua kuchomoza pamoja na mbingu. Kuangalia ripoti tukua nayo muda asubuhi kutoka nchi yetu kwa ya mvua kuendelea na kunyesha. Sehemu za Entebbe ilikuwa ya 9.6, sehemu za mjini Kampala ilikuwa ya 7.9, lakini sehemu za Soroti ilikuwa lasha sana na vipimo kuwa 0.4. Kuangalia sanamu za seti ambazo zimepigwa mwanchi yetu, muda wa asubuhi tulikuwa na eneo la mawingu kuwa mkubwa sana katikati mwa ziwa Victoria, sehemu za kuzunguza Victoria pamoja na kwenda kufika kaskazini na mashariki, na mvua kwenda kunyesha lasha. Muda wa alasiri eneo la mawingu iliongezekana sana mwa sehemu nyingi za nchi yetu na mvua kuendelea kunyesha, lakini sehemu za kuzunguza Victoria ilikuwa jua kwenda kuchomoza pamoja na mawingu. Kuendelea mwasehemu za bara Afrika, tunaona kama mkanda wa mvua enda kuwa katikati mwa bara Afrika na pia mwasehemu za nchi yetu na mvua kuendelea kunyesha ambao tumeangalia kutoka mwasehemu hizo. Hebu tuangalie kesho asubuhi. Itakuwa mvua kunyesha pamoja na radi mwasehemu za kuzozoshoja ile mjini Kampala, sehemu za Entebbe na Jinja. Pamoja na sehemu za mashariki itakuwa mvua kuendelea kunyesha pamoja na mawingu. Kuendelea kuangalia sehemu za magharibi itakuwa mvua lashasha. Sehemu nyingine zote itakuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu. Kuangalia muda wa alasiri itakuwa mvua kunyesha pamoja na hadi katikati mwa nchi yetu pamoja na kaskazini na ile kaskazini la mashariki. Sehemu nyingine kama magharibi, Aluwa na vizua vya Kabale itakuwa mvua kunyesha pamoja na mawingu. Kuendelea kuangalia jomo itakuwa 25, ile itakuwa 29. Angalia sehemu za kuzunguza Victoria itakuwa 27 na 29 sehemu za jile kala moja. Hebu tuangalie wasafiri wa miji kadha Afrika. Itakuwa mvua kunyesha pamoja na hadi mwa sehemu za ile Addis Ababa pamoja na Nairobi. Miji mingine kama Lagos, sehemu za Bangui itakuwa mvua lashasha kunyesha pamoja na ile sehemu za Casablanca. Kuangalia miji mingine kutoka mwa duniani, inaweza kuangalia kama mvua itanyesha mwa sehemu za ile Mexico. Sehemu nyingine kama Berlin pamoja na Tokyo itakuwa jua kuchomoza sana. Sehemu nyingine kama ile Paris na ile Sydney itakuwa mawingu kwenda kuwa kubwa sana. Ukitaka kupata mambo mengine kutoka mamlaka ya utaifa ya utabiri wa hali ya hewa, ukaweza kupata kwenye mtandao ambao umeonekana hapa. Tuonane kesho.